Welcome, Right Honorable Prime Minister. Welcome. So, yeah.
good Mario, Dala Sayu, Yesu, Dala Len, Kindorien, Dala Wamukwe, Mano, Itu, Mano, Asante Sana, Ningeomba, Sote Tulio Simama, Tupate Kuketi, Ningeomba Sote Tulio Simama, Tupate Kuketi, na maafisa wa itifaki, protocol officers, kindly make sure all our guests are seated. Ningeomba, ikiwa wewe ni mwanahabari, kuna sehemu maalum iliyotengwa, kwa hivyo wapiga picha na waandishi wetu wapendwa, tuelekee kwa sehemu hizo teule. Vile vile ningeomba ukiwa mgeni, kukushukuru kwa kuwasili, ila ni kuombe ushirikiane na maafisa wa itifaki wa kuelekeze sehemu ya kuketi. Ni wakumbushe kwamba tuko kanisani, huku ikiwa tunaendelea na ibada ya wakfu, na niombe mheshimiwa Tuju uendelee kutuelekeza kwa ratiba. Karibu. Asante sana ndugu yangu.